Wanafunzi kutoka shule zaidi ya 10 eneo la Isiara Kajiado Mashariki wamenufaika na taa zinazotumia miale ya jua ili kuwasaidia kuendeleza kusoma na kuimarisha matokeo yao ya mitihani ya kitaifa. Hii ni mojawapo tu ya njia za kuimarisha maendeleo katika eneo hilo. Nancy Kering alikuwepo katika hafla hiyo. Hii hapa taarifa yake. Wanafunzi wengi katika shule za mashinani wangali wanapata changamoto hasa wakati wa masomo ya ziada. Ni tatizo ambalo linaathiri matokeo ya mitihani ya kitaifa, kwani shule nyingi mijini hubobea kuliko za mashinani. Swala hilo limemchochea muhisani mmoja Semerian Sankori kujitwika mzigo wa kusaidia wanafunzi wa shule za mashinani kupata taa ambazo zinatumia kawi ya miale ya jua ili kuhakikisha kuwa kila mwanafunzi anasoma nyumbani bila matatizo. Kwenye jamii ya Kimasai tunaona kwamba watoto wetu hawapiti mitihani inavyofaa. Kwa hivyo leo tulikuwa tunazindua mradi wa solar lamps kwa watoto wote ambao wako karibu kufanya mtihani la darasa la 4 na darasa la 8, na Australia High Commission ndio wametusaidia wametushika mkono kuhakikisha kwamba shule zote 17 kwenye upande huu wa Kinyewa watoto watafaidika kwenye mradi huu. We're empowering young girls through the donation of solar lamps and hygiene products, which in this COVID-19 affected world will help them during this very challenging time. We are very pleased to be able to involve ourselves in these sorts of projects here in Kajiado County. Zaidi ya shule 10 zimenufaika na mradi huo ili kuhakikisha kuwa kiwango cha masomo kimeinuka katika shule za Kajiado Magharibi. Changamoto kama hizo zimesababisha baadhi ya watoto kukata tamaa ya masomo kwa sababu ya dhiki wanayopitia. Watu wetu waache kubagua mtoto msichana na mtoto kijana, kwamba wote wanaweza. Na tukielekea msimu wa siasa 2022, ni vizuri sasa watu wajue kwamba hata watoto wasichana wanaweza ongoza na wanaweza fanya maneno mingi ya kusaidia jamii. Naomba wasichana wetu waweze kuwa na ndoto pia ya kuweza kufaulu maishani. Kama kuna shida saa hizi, familia, tafuta masomo, serikali iko, tunatoa scholarships, tunatoa bursaries, tutawasupport kuhakikisha kwamba siku moja utakuwa kuwa mtu wa maana maishani. Wasichana pia walinufaika na sodo pamoja na nguo za ndani zinazowawezesha kujimudu mwaka moja ili kuweka usafi na afya bora. Nancy Kering, nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kajiado.